Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radio Sports TV, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Chamazi Complex, ambapo leo inachezwa robo finali ya mwisho kati ya Yanga zidi ya Geita Goldi. Na mechi hii itakuwa ni tamu sana, na mechi hii itakuwa ni ya kisasi kwa sababu mechi iliyopita katika ligi kuu Tanzania bara, Geita Goldi aliweza kufungwa kwa magoli matatu kwa moja. Na leo ni kama vile usiku wa kisasi ambao unachezwa katika uwanja wa Azam Complex, ambapo Yanga wameweza kujiandaa vilivyo vizuri kabisa kuweza kupambana na Geita Goldi. Bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, ni kutajia vikosi vya timu zote mbili ambavyo vinaanza hivi leo kuweza kutafuta hatua ya kwenda katika hatua ya nusu finali, ambapo kikosi cha Geita ambaye yeye ni mgeni katika uwanja wa Azam Complex. Goalkeeper ni Yusuf, lakini namba mbili yuko Shamte, namba tatu Kadiko, lakini namba 4 Hussein, namba 5 ni Yondani, namba 6 Abdul Swahamad, lakini namba 7 Edmund, namba 8 Manyasi, namba 9 Maguli, namba 10 Lianga, pamoja namba 11 Chikola. Hiko ndo kikosi cha kwanza kabisa cha timu ya Geita Gold. Lakini katika substitution yupo Arakaza Wawa Mlingo, yupo Rafael, yupo Rashida, yupo Julius, yupo Masota pamoja na Saiye. Na hiko ndo kikosi cha kwanza cha timu ya Geita Goldi. Bila kupoteza muda, ni kutaja kikosi cha Yanga ambacho kinaanza hivi leo mapema kabisa kuweza kupambana na Geita Goldi. Goalkeeper yuko Metacha Mnata, lakini namba mbili yupo Shabani Juma, namba tatu Loma Lisa, namba 4 yupo Ibrahim Baka, namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 Khalidi Aucho, namba 7 kama kawaida Jesus Moloko, namba 8 yupo Mudasiri Yahaya, namba 9 yupo Fisto Kanala Mayele, namba 10 leo kama kawaida anacheza Shua Boy, na namba 11 anamaliza Kisini. Na hiki ndo kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kinaanza kuweza kuwakabili Geita Goldi. Katika substitution yupo Jigiji Diara, yupo Kibwana Shomari, yuko Bryson, yupo Zawadi Mauya, lakini vile vile yupo Clement Mzize. Na hiki ndo kikosi ambacho kimeweza kujipanga kwenda kutafuta pointi za kuelekea katika hatua ya nusu finali. Yanga anatakiwa aweze kushinda ili aweze kwenda katika hatua inayofuata, lakini vile vile Geita pia anatakiwa kushinda ili aweze kwenda katika hatua inayofuata. Kitu pekee ambacho unataka kukifanya ni kuweza kuturn on na kuweza kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe chini ya video yako, kisha kuturn on notification ili uweze kupata zile taarifa zetu pindi tu ambapo tunapata taarifa hizi. Lakini vile vile ili uweze kupata matangazo moja kwa moja, bonyeza maneno yanayosomeka subscribe ya channel yako pendwa ya Rado Sports.